What's up my beautiful people? It's me again, George's Kitchen. Kama mara kwa kwanza kuingia hapa, please na kombo set ku subscribe, ku like, ku comment na ku share. Yeah. Leo ni Christmas. Kama unavyojua Christmas lazima tupike au sikuku lazima tupike. Tutoke labda kama kuna utakuwa na safari tu unatoka unaenda zako same ku refresh mind. Yeah. So today nitamtoa mdogo wangu kubembea na kufanya vitu vingine naye pia aweze kutoka au ni mji. Haya. Kama unavyojua sasa katika maakuli naachiwaga mimi kama unavyoona hapo sasa tunapika zetu sasa mchuzi wa kuku ama lirojo la kuku mona afu nitakongulia karoti zangu hapo tayari nishekea viungo vingine nitamchukua kuku nusu alafu nitachukua viungo ambavyo nimevimix mix nitampakia alafu nikishampakia nitamuoka kama unavyoona hapo nitanyunyizia nyunyizia afu nitampaka vizuri. Na hapo oven langu liko tayari lishawaka. Nitamweka sasa kuku wangu kwenye oven. Nitamuka takriban kama dakika 40. Muona huku naendelea kupika huku vitu vingine vinaiva. Unaona hapo sasa nitaanza kukatakata chipsi zangu. Kwenye hii sekta ya mapishi kwa kweli familia yangu wananiamini. Sijisemei bali anasema kile kitu cha ukweli. Yaani katika sekta ya mapishi wananitiaga mimi. So hapo nina pilau, nina kuku, nina chipsi, nina ndizi za kukaanga, nina kachumbari na video zangu nyingi hizi ambazo nimekula leo ziko YouTube. Kama hapo unaviona hapo sasa nakula zangu. Baada ya kula nimeshiba vizuri nikaenda kuoga nikamtoa mdogo wangu out kama unavyomuona hapo tukaelekea Club D. Nimeshuka kwenye IC ama gari la mjumuiko. Tutaingia zetu sasa. Hiyo hapo ni Club D, ni sehemu moja Moshono. Kwa mimi hapa nilitokea Morombo nimepanda IC 2. So kama unavyoona hapo sasa tunaingia zetu. Yeah. Kwa kweli tulikuta watoto ni wengi wamejaa na sisi tulifika muda wa mwisho. Maana pale wanafunga yani wanaanza kuambia watu waondoke kwanza saa 12 kamili. Ya kwa sisi tulienda kwenye saa 9. Saa 10 kasrobo. Kama unavyoona hapo mtoto wetu tayari, mdogo wangu tayari ameshapata tiketi ya kuingilia, maana unalipa afu ndo unapewa tiketi ya mtoto ya kuingilia. Okay? Yeah. Kama unavyoona hapo tukaingia zetu ndani sasa. Yeah, ni sehemu pazuri, pana mandhari nzuri na panavutia. Kama unavyoona hapo kuna hilo liputo la kurukaruka watoto kwanza. Kwa hapo unamvua mtoto viatu alafu anarukaruka vizuri tu. Baada hapo utamtoa. Kama kwangu huyu hapa ni mwoga. Kwa kwa ameshika sehemu hivyo fanajirusharusha basi. Siku yake ilienda na alifurahi sana. Mtoto alienjoy. Alirudi amelala na amechoka hoi. Kwa mtoto alikuwa ameenjoy kabisa. So baada hapo tukampeleka sehemu nyingine na kuna sehemu ziko nyingi na kuna sehemu hizi bembea za umeme unalipia shilingi 3000. Kama unavyoona hapo pia kuna swimming pool watoto wanaogelea, kuna swimming pool ya watoto pamoja na swimming pool ya watu wazima. So kama hapo unavyoona tunawapeleka swimming pool. Mona watoto ni wengi, watoto wanaongelea, watoto wana enjoy. Yani siku kama hizo watoto wanakuaga wako vizuri. Niko zangu hapo swimming. Nilikuwa najishauri sijui niende nikaoge. Ya lakini nilivyoona watu ni wengi nikaacha tu. But mtoto wetu ama mdogo wangu anaitwa Myra. Anapenda kujiita Myra Mani. So hapo ni muda wa mishikaki. Mishikaki moja 1000 hapo. Haya na kuna
sehemu ya kunywea soda ama ice cream ipo, na ya muona bembezo ndo za umeme, unalipa shilingi 3000 alafu unaingia. So jioni ikawa imefika muda wa kuondoka kwa sisi tuliwahi. Ya kama unavyoona hapo, hiyo ndo Club D iko Moshono. Niko Moshono. Thank you so much for watching my video. Kama ni mara kwanza kuingia hapa, please nakuomba search ku subscribe, like, comment and share. Kama unavyoona hapo, mimi ndo narudi nyumbani. Yeah, nawatakia siku njema. Bye bye.